Karibu Mnakaya TV. Lile swala lililokuwa linasubiriwa na mashabiki, wadau wa soka na wanachama kwa jumla nchini Tanzania limeweza kufika hatima yake siku leo. Hii ni NBC Premier League, ratiba rasmi imeweza kuwekwa siku ya leo, ambapo kupitia ukurasa rasmi wa TFF na pia bodi ya ligi wameweza kutoa rasmi ratiba hiyo ambayo itaanza kutimua vumbi Agosti 15 na kumalizika Mei mwakani 2024, ambapo Agosti 15 mechi zitachezwa, Agosti 16 zitachezwa pia mechi, Agosti 17, Agosti 22 na Agosti 23. Hii ni raundi ya kwanza au mzunguko wa kwanza wa NBC Premier League, ambapo mechi za Agosti 15 siku yenyewe itakuwa ni FSC zidi ya Geita Gold FC, ambapo watacheza katika dimba la Highland Estate ambalo linapatikana mkoani Mbeya, na sinjali hapo na Mungu FC zidi ya JK Tanzania, ambapo mchezo huo utaweza kufanyika Majaliwa Stadium. Huu ni uwanja wa Namungo FC. Pia Dodoma Jiji zidi ya Coastal Union, ambapo utafanyika CCM Jamhuri hapa. Hii itafanyika Dodoma, mkoani Dodoma nchini Tanzania, ambapo Agosti 16 Mashujaa zidi ya Kagera FC itafanyika Lake Tanganyika Kigoma. Azam FC zidi ya Kitayose Sports Club utafanyika Azam Complex, ambapo michezo hii ni ya raundi ya kwanza, ambapo Agosti 17 itacheza Mtibwa Sugar zidi ya Simba SC katika dimba la Manungu Stadium. Hii ni Morogoro, ambapo Agosti 22 Singida Fountain Gate zidi ya Tanzania Prisons, ambapo watacheza Red Stadium mkoani Singida. Sinjali na hapo. Na mwisho kabisa, raundi ya kwanza itaweza kuhitimishwa na Yanga SC zidi ya KMC FC katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam. Huu ni mzunguko wa kwanza wa ligi, ambao siku leo ligi imeweza kuwekwa wazi, ratiba ligi imeweza kuwekwa wazi, ambapo ilikuwa inasubiriwa na mashabiki na watu mbalimbali kwa hamu na kiu kabisa, ambapo walitamani kuona timu zao zinacheza na timu zipi na timu zipi. Ikumbukwe pia Simba SC, Yanga SC, Azam FC, Singida Fountain Gate ni timu ambazo zimeweza kusajili wachezaji kwa mashamsham au kwa vibe kubwa. Na je, mashabiki wanasubiria nini kitatokea na nini kitaendelea kwa timu hizo kubwa za nchini Tanzania? Black Online TV imeweza kukuletea habari hii kuhusiana na ratiba rasmi imeweza kuwekwa. Kama unavyoona hapo pichani, hii ni ratiba ya msimu wa 2023-2024. Aliyekuandalia maudhui haya na kuyakamilisha ni Majaliwa Mnakaya. Karibu Mnakaya TV.